Hi family, this is Delak Mom here. Deborah Chika is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out through my Facebook page, Delak Mom Deborah Chika, or you can just WhatsApp me through my WhatsApp number. You go to my TikTok bio, there's where you see the word phone, you just click that phone, it will direct you to my WhatsApp. So sometimes I do answer questions from my fans. I read comments. That is one way I interact with them. And there's this one question, ZP. ZP anauliza hii question. Nikitaka kurudi nipewe exit visa, niende kufanya clearance kutoka kwa ofisi. Sijui nilimjibu vibaya. Ama ebu nijibu, please. Hii question ni vile TikTok yakubali kutype long, but nimeona ziko tatu. Anasema yeye alienda kufanya anafanya kazi door to door. So amefanya kazi. But sasa ilifika mahali akaenda kufanyia mdosi. So ni kama amefanyia mdosi na anataka kumaliza, ni kama amekaribia kumaliza contract. Sasa anauliza bosi wake alimuuliza kama atarudi kwa hiyo nyumba. Kumbuka yeye alikuwa ni mtu wa door to door. Akamuuliza kama atarudi kwa hiyo nyumba, akamwambia ni vizuri arudi kwa ofisi afanye clearance. Utani correct kama nimeelewa hii question vibaya. So bosi wake akaenda further akamwambia kutoka kwa ofisi, ukienda kufanya clearance kutoka kwa ofisi ni expensive. It's better ni kukatie ticket uende alafu urudi direct. Sijui kama nimeelewa hivyo, ZP unaweza kuconfirm under this video so that tuweze kusaidia wengine. So nataka kukuambia, ikiwa wewe unafanya kazi door to door, ikiwa unafanya kazi door to door, it is better uendelee na door to door yako hadi umalize contract. Kumjibu ukumjibu vibaya because yeye ameogopa ni expensive, kwenda kwa ofisi ni expensive. I want to remind you that you are also expensive. You know watu hawajielewi kuwa wao ni expensive. Imagine you are expensive also. Wewe ni mtu mwenye alikulipa pesa ndio akakupata. So usimkubalie akose kulipa pesa akupate tena. I'm just discouraging those people wenye wako door to door. Ukipata tajiri mzuri anaanza kukubrainwash. Anakukalia mzuri mpaka anakuambia sasa you can go home and then come back to my house. Kumbuka sasa utakuwa peke yako, hakuna ofisi, hakuna chochote wala chochote. So it is better ulimjibu vizuri. Lakini siwezi jua ile agreement mulikuwa nayo na ofisi. Alikununua kabisa ama alikuchukua for 1 year. Hapo sasa sijaelewa because ulisema wewe ulikuwa wa door to door na umeingia hapo last year. So nataka kujua kama alikununua kabisa, ukimaliza contract urudi nyumbani uanze process afresh. Boss akiona process ni expensive, you need to understand. Kuna kaya ka bride katakuja ndani yako, you feel like you are expensive. Kama nakupenda, haitaji tena mtu wakuja kufundisha kazi, they will have to pay for you. Najua watu wanaogopa, nasema, like mama unafanya hivyo, watu wanakosa kazi. Watu wanakosa kazi. Me, I'm just telling you through experience, what people have shared to me. And nanaambia watu, whatever people share to me, some of them tell me like, mom, you can tell people. When you go direct back to the same house without passing through the office, unaweza kupitia changamoto. I have a friend of mine, alirudi kwa the same house, na wakati alikuwa kwa contract, huyu matajiri wake walikuwa wazuri. Bosses wengi wanakuanga wazuri because wanajua hiyo pesa yao walikununua wataki ipotee hivyo, so wanaweza pretend kukua wazuri. Ukisharudi kutoka kwa hiyo kuenda kwa hiyo nyumba, like sasa wewe mwenye ulikuwa door to door, sasa ni kama uamini ofisi tena. You've just tried to trust the wrong person. Mtu mwenye hakuwa na kujua. Ofisi yenye ilikuwa inakujua, utaki kuitrust anymore. If you want to go back to the same office, go back to your country. Because it's door to door. Confirm again from the office in Kenya. Go back to door to door. It is better. So, mwanadada alirudi the same house. Na kuambia huyo bosi wake Waititu hakuanga mbaya. Lakini vile alirudi, anakuja anakaa kwa kiti anamwambia akuja mkalie. Anamwambia kuja unikalie. Na ni kama wamemake agreement na bibi yake.
huyo msichana huyo boss anamwita kwenda kwa bedroom yake, anamwambia ampake mafuta Vaseline private parts. Yaani ako kwa mtego mwingine ajielewi, alafu wanakaa huko ushago ushago. Anasema mimi like mom sijaiona police station. Mimi wakati nilikuja hapa nilikuwa sawa. Wakati wa kwanza mimi hakusikuona shida yoyote, lakini vile amerudi hata bibi yake anamtuma kwa room yake, anamwambia enda enda uniletee kitu fulani kwa bedroom yangu. Akimtuma hivyo anajua bwana yake yako uchi. Yaani ni kitu yenye wameagree mpaka bibi yake anajua yeye huyu bwana yake analalanga na wafanyikazi. Lakini ni kitu walikuwa wameficha. Ni kitu walikuwa wameficha wakati juu walikuwa wawili. Huyo mwingine alikuwa na lalanga na yeye, lakini sasa haikuwa inajulikana sana wakati ule alirudi. Vile ule alirudi akamwambia mbona unakataa? Hasa huyo mzee anamwambia kwa nini unakataa na mwenzako alikuwa anakubali. So, kuna changamoto ya kurudi the same house. Kuna wengine wanarudi wanakaa vizuri na kuna wengine wanarudi wanapitia changamoto. So, mimi siwezi kupromise urudi kwa huyu boss wako direct without doing that clearance unless kama ulinunuliwa kabisa, kama alikununua kabisa, ni yeye atakukatia ticket. Ukirudi nyumbani utafute mwajiri mwingine through the office, you follow the right procedure. Hata wao wenyewe saa ile wanaambianga watu wajinunulie vitu za kutumia, wanawaambia hata nyinyi lipeni tax ya pia wao walipe tax ya kuchukua wasichana waende kuwafanyia kazi. Hakuna shortcut, hakuna shortcut ya unataka kusevia boss hawezi kukuongeza hiyo pesa because you are saving a lot. Hiyo pesa unamsevia hata hawezi kukuongeza. Unarudi kwa the same house ulikuwa unapewa 900, ukifika pale unapewa 950. Unapewa 1000 na una feel kuwa niko sawa. Hapana. You are right to tell her akupeleke kwa ofisi kwa sababu wanaogopa, they don't want to incur expenses. I think I have answered your question ZP, but if there is more question you can still ask. If I've not understood your question, you can also come up again because we are here to learn. So guys, I'm going to upload this video on my YouTube channel. If you feel like you want to learn more on Gulf facts, you can go to my YouTube channel, The Lucky Mom Debra Nyanchoka. You can also follow me on my Facebook page, The Lucky Mom Debra Nyanchoka. You will learn a lot. That is where I do shows, live shows on my Facebook page because I interact with my fans one-on-one. So thank you so much for this question, ZP. See you in the next video.